sema uwatamani kuliko wale ndege wasupanda wala kufuna. Na tena uwatamani kuliko na maua Chérie Nanga et Julie.
pas manque les nini. Pour mes je kiffe. Si Fabo et ses oies noires, vous y fanaïque. Kiria papa, pasteur, Lin Ondiko. Et de l'air koufundi Shabatoto Bamungu.
Ninataka nikutie moyo baba yangu wewe. Ninataka nikutie moyo ndugu yangu wewe. Mungu hawezi kukusahau. Ninataka nikutie moyo mama yangu wewe. Ninataka nikutie moyo baba yangu wewe. Ninataka nikutie moyo ndugu yangu wewe. Mungu hawezi kukusahau. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Oh, wanadamu wanaweza wakakukimbia, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Oh, wanadamu wanaweza wakakutenga, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Oh, wanadamu wanaweza wakakukata, lakini sio Mungu, lakini sio Mungu. Hawezi Mungu wao. Hawezi Mungu wao. Hayo. Nashukuru kwa sababu ya neema hii ambayo ametuwezesha tumefika katika boma hili. Na andiko nalo linatuambia, ninyi mlio hai, jueni hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hakuna mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna ruhusa katika vita vile, wala uovu hautamuokoa yule aliyokuzoea. Bwana Yesu na asifiwe sana. Sisi tulio hai tujue ya kwamba hii ndiyo njia. Huu ni mfano mzuri, ingawa ni wa uchungu, ingawa unatuacha katika hali ya pengo, lakini hii ndiyo njia ya kila mmoja. Wakati tunaomboleza, tuomboleze kama wengine ambao wako na matumaini ya kwamba tutakutana na ndugu aliyetuacha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Wacha nimlete Meja ambaye hako pamoja nasi, ataomba, alafu tutaona kuwatia. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tukushukuru katika nafasi hii. Tuko hapo kwa ajili ya kufariji aliyemaliza safari yake Baba, roho yake mwenyewe mahali alishafia Baba uweke. Katika mji huu utaendelea kwa mfariji ulio waliosalia waliofiwa Baba. Wametoka kwa kote, hata mahali walifanya kazi, kuja kwa ajili ya kufikisha siku ya Jumamosi Baba, utakuwa kililia ndani yako, itakuwa kililia hiyo. Hakika Biblia imesema kwamba sisi wote tutapitia pale. Katika jina safi la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
mama ningependa mlete kosa yake mimicha wa kesero acha atupe maombi karibu ande bwana asifiwe amen hebu niweka maji na kuomba na kushukuru hapa kwa Mwenyezi Mungu bali umekuwa na kila mmoja wetu kwa wakati huu tunasema ni asante ninge hapa nyuma kwa malaika jambo jina pamoja na mama kwa ajili ya kuomboleza wale na wakabizi mkononi mwako jamii yao yote na familia yao mkononi mwako kanisa lake mkononi mwako wale tunapoanza kuanza na wewe tutamaliza na wewe wale ubaya wa shetani utapata kushindwa wewe kiongozi wangu wa kila jambo kiongozi wa ibada hii na mkabizi mkononi mwako anapoongoza asiongoza bado wewe uko ndani yake mwenendo siku leo anaponena bwana wewe uchukue ile yako na mpatie ile yako watu wasione yeye bado wanakaa ndani yake naomba nikiamini bwana siku leo utakuwa pamoja nasi jamii itabarikiwa na wewe jana wewe utamkabidhi mkononi mwako njia yako bwana wewe utakuwa kiongozi naomba haya machache nikiamini sio wao wasikie leo bwana unatuombea Mungu mtu anapokufa tunajua ataishi maisha yaliyo mema kule mbinguni ikiwa ametenda yaliyo mema maana dunia hii tunapita hakuna yule atakaye kaa milele kila mmoja ataondoka asante nataka niwape himizo kwa wazazi na jamii na hata zote ambao tumefika mahali hapa ni miso tu tutasoma ufunuo wa Yohana mlango wa 21 kuanzia pale mpaka kifungo hicho cha 8 ufunuo wa Yohana mlango wa 21 kuanzia hapo mpaka kifungo cha 8 nasema hivi kisha nikaona mbingu mpya na inji mpya kwa maana mbingu za kwanza na inji ya kwanza zimekwisha kupita wala hapana habari tena nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu naye atafanya maskani yake pamoja nao nao watakuwa watu wake naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao naye atafuta kila chozi katika macho yao wala mauti haitakuwapo tena wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwapo tena kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema tazama na yafanya yote kuwa mapya akaniambia andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayaridhi haya. Nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wasinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti hii ndio mauti ya pili. Mungu na bariki maandiko. Amen. Basi tunaona Esami hakika siku yake ilipofika akiondoka katika ulimwengu huu aliona inji mpya na mbingu mpya na
akaitwa na Mungu wake aliyemuumba akamleta ulimwenguni. Na Mungu amesema ya kwamba ameyafanya yote kuwa mapya. Naye amempamba kama bwana harusi na bibi harusi. Sasa siku ya leo ni siku yake ya harusi, akiondoka katika maisha ya ulimwengu akielekea kule mbinguni. Naye amesema atafuta jozi kwa kila mmoja ambaye alikuwa akilia. Twajua Samia alikuwa akilia na uchungu. Akasema Mungu imekuache, lakini sasa amepumzika. Na amesema wale wanao kaa ndani mwake hawataona hayo maumivu, bali watakaa wakiwa na furaha kule kwa Baba. Yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. Hakuna mwingine atakayeyatenda hayo, bali ni Yesu ambaye anaongelea hayo. Yeye alikuja, akafa, akafufuka, na yeye ameandalia wateule wake patakatifu kule mbinguni. Wanaotenda yaliyo mazuri hakika watakaa katika kiti cha enzi. Kiti kila ambacho hakina magonjwa, hakina machozi, hakina njaa, hakina mambo mengineyo kama yale tunayoyaona ama kuyapitia. Na akasema ya kwamba bali waoga, wasizi, waabudio sanamu, wachawi na wauaji, na wale wengine wasioamini neno lake Mungu, mauti ya pili inayawangoja. Mauti ya kwanza ni yale Sami ameyaonja, lakini yeye katika neno linasema analala. Mauti ya pili yatakapo kuja, Yesu mwenyewe atakuja kufufua walio wake, akienda na wao kule mbinguni. Ikiwa utapatikana umetenda yaliyo mazuri, utafufuliwa mara ya pili na kupata mwili mpya, maisha mapya na matendo mapya, na kuishi kule mbinguni kwa Baba. Lakini ikiwa utapatikana wewe ni sehemu ya wale ambao neno limesema wasinzi, wachawi, wauaji, wasioamini, waroki na mambo mengineyo, hakika utaingia katika jahanamu ya milele. Ndio moto unaowaka wa kiberiti, moto ambao umetengenezwa kwa ajili ya wanadamu. Tazama, hakika sisi wanadamu ni wagumu sana. Mungu ametupa mwelekeo lakini hatufuati. Mungu anatuonyesha hatuoni. Mungu analeta viongozi au wahubiri kuhubiri neno lake Mungu, watu watubu, wamwelekee Mungu, lakini watu hawaoni. Mtu anaendelea kutenda yaliyo mabaya. Watu wamejihusisha na mambo mengi. Wengine wameingia katika hata kuuana, wengine kuchukisana, wengine hata kupigana na mambo mengine ambayo neno limesema. Hata wengine wanaua wengine kupitia kwa uchawi, kupitia kwa urogi, kupitia kwa majini, kupitia kwa mambo mengi ambayo watu wengi wanajihusisha ndani. Kwa hivyo neno linatuambia ya kwamba ikiwa utapatikana katika sehemu hiyo, hakika ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, utaingia katika jehanamu. Na ni nani anapenda aungue? Moto umetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Mbona moto haukutengenezwa kwa ajili ya wanyama ama kwa ajili ya miti ama vitu vingine? Ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa nini? Sababu huyu mwanadamu hakika hasikii, hamkeukii Mungu. Hata waseme mangapi, anasahau na anarudi kufanya yale yale. Makanisa yamejengwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Waingie pale, wapumuzishe mioyo yao, watubu, wamrudie Mungu. Lakini wengi wanapuuza neno la Mungu. Hata unakuta makanisa watu wameisha ndani, wanakimbilia mambo ya ulimwengu. Kwa hivyo neno linatuambia hakika Sami ameona nchi mpya na mbingu mpya, na yeye anatuambia tujihadhari. Hayo maneno ambayo nimesema, anatuambia tujihadhari, tusiingie katika mambo hayo, mwisho tupate kuingia katika jehanamu ya milele. Bali tumrudie Mungu wetu,
tunyenyekee, tutubu, tuangalie ni wapi ambapo tumekosea, ni wapi ambapo hatutendi yaliyo mazuri, ni wapi ambayo tunachukiana. Utakuta nduku anamchukia mwingine, baba anachukia watoto, wazazi ama mama pia anachukia watoto wake. Hata siku hizi tunasikia visa vingi sana, watu wanauana, mama anaua mzee, mzee anaua mama, mzee anaua watoto, hivyo hivyo. Kwa nini? Sababu shetani ameshuka na anatawala ulimwengu. Tusipokuwa werevu, hakika maisha yatakuwa magumu. Acha tumrudie Yesu, tumpokee awe ndani ya maisha yetu, tuombeane, tusaidiane, tufarijiane, na tutaishi maisha mazuri. Mungu na atusaidie sana. Amen. Na Mungu atubariki sana. Amen. Asante. Tupate band, alafu tupate mwongozo wa program, alafu tuendelee. Band, karibu.